Habari mpenzi mtazamaji wa Nderemo, leo ni siku nyingine tena ambayo mama ako, mama love kongwe ile superwoman, nimekuja tena katika Nderemo. Wengi wenu mtakuwa mkijiuliza mama love kongwe ile superwoman, uko Nderemo kuna nini? Ukiingia Nderemo shoga yangu utapata mambo mengi. Kwanza utafurahi, halafu mambo yote ya mwanamke utayapata hapo. Ukitaka harusi, watu wa harusi, ukitaka ma MC, ukitaka ma DJ wazuri, wapiga picha wazuri, yani mambo ya makulati, mambo ya ma makeup. Kila kitu shoga yangu utakipata hapo. Lakini ukienda kuhangaika kwengine shoga yangu utavikosa. Ila ukiingia Nderemo, Nderemo ndo yenyewe. Tanzania nzima upati application kama ya Nderemo shoga yangu. Maana wao ndio ya kwanza, sasa wengine nyie mtabakia kushikamikia. Lakini leo mama yenu na kitu kizuri. Kuna baadhi ya watoto wangu wazuri walikuwa wanatamani hii mada itokee. Mada yangu ya leo inasema nini basi? Nadhani umetega masikio yako na macho yako umenipa, unanitazama saizi mama yako, lakini ukiwa unasema mama love umependeza. Kupendeza kawaida yangu shoga yangu. Mimi ninapendezeshwa. Maana mwanamke huwa anasema nastareshwa mama enastareshwa mie. Nastareshwa mama enastareshwa mie. Magoma mazito zito nachezeshwa mie. Wewe ushawahi kuchezeshwa magoma mazito zito? Sasa mada inayokujia sasa hivi. sitaki mtoto wa kike. Nimezaliwa mimi kwa ajili ya kupendwa tu, wala sio kujipendekeza. Mada ya leo inasema mwanamme asiyejua mapenzi. Upo hapo? Ushawahi kumuona mwanamme ambaye hajui mapenzi? Yukoje? Labda pengine ndani kwako unaye, lakini unashindwa kusema kama mume wangu hajui mapenzi. Mume wangu anifikishi tandale. Lako hilo kama si lako, la jirani yako ama la jamaa yako. Shoga yangu kaa tulia. Niambie mama love, nipe habari. Leo na habari nzuri za wale wanaume ambao hawajui mapenzi. Tusiwalaumu jamani. Wengine hawajaenda kwa kungwi kusoma. Mnawasomesha kwenye YouTube tu, lakini hawajafika popote. Unaweza ukakuta mume wako ama mpenzi wako hajui mapenzi. Hayajui, yani hajui. Yani ye zero minus zero. Hajui lolote. Pengine huyu mwanamme jamani, makuzi yake yametokea sana, yeye ni kasoma. Amesoma mama ma PhD, ma PhD10, ma PhD20 yote kayamaliza. Lakini hajawahi kuwa na girlfriend, hajawahi kuwa kwenye mahusiano, hajawahi kujua mambo yoyote ya mahusiano. Sasa umempata wewe kurumbebela mjini shoga yangu. Mimi nakutizama tu mama yako, mama love kungu ile superwoman. Ukimpata mwanamme wa aina hiyo, mwanangu anza kumsomesha mapenzi. Mwambie mapenzi yanafanywa hivi, yanafanywa vile, unanipeleka Tandale, unanipeleka Msasani, unanipeleka yani kote unakokutaka wewe. Lakini umemkuta mwanamme hajui mapenzi na wewe hujamfundisha, unamwacha mwenzio na akili zake zile za form 6. Wenyewe mnasema akili zile zinakuwa bado hazijachangamka. We mwanamke unatakiwa umfundishe mume wako mapenzi ambaye hayajui mapenzi. Mwambie mume wangu, baby leo nataka unikate kucha. Baby leo nataka uniscrub. Baby leo nataka unifanyie masaji. Lakini kama hujamfundisha, masaji ataijua wapi? Mafuta atayajua wapi ya kukufanyia wewe masaji? Anza kumfundisha mume wako, mwambie leo baby nimeweka siku special, wewe nataka unifanyie kitu fulani fulani, atakufanyia. Ukimfundisha atajua. Lakini sisi wanawake wa siku hizi, tukiona wanaume hawajui mapenzi, unaanza shoga yangu una simu yako. Hicho mnachoikiita sijui kiswanswadu, simu yako wewe ni ile halo halo. Maana halo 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 unapigia wenzio, unaanza kutoa siri za mwanamme ambaye uko naye katika mahusiano. Shoga yangu. Mate ya mtoto amesingiziwa. Mwanamme huyo kama macheuzi. Yani hana lolote, hajui chochote. Nakwambia macheuo. Meupe, nakwambia meupe, mambo meupe. Hayang'ari hata kidogo, mambo sio mazito, mepesi, hajui lolote. Basi uko kitandani, vurugu mechi. Kulia anaenda kushoto, kushoto anaenda kulia. Sasa kama hujamfundisha shoga yangu atajuaje? Mwambie, wenzako mimi nikienda kulia na wewe unaenda kulia. Mimi nikienda kushoto na wewe unaenda kushoto. Mimi nikukwambia hapa tena wewe. Mimi nataka tena unakwenda hivyo hivyo. Lakini leo unamnyamazia. Mfundishe kuna asali. Mwambie baby leo nataka unipake asali. Kuanzia kidole mpaka jicho.
Unamwambia bebi wangu leo nipake asali ili hii asali itakusaidia wewe mimi kuteleza. Lakini leo unamwacha mtoto wa watu hajui kitu, unakwenda kumsema vibaya, oh mwanamme yule ana kama kidole, kidole cha kuku, wengine si yani mnawaambia mnawatukana, yani kusema kweli mnawapa maneno makali, kashfa. Sasa nikwambie siri inayokuja hapo mbele yako, shoga yangu linalokuja unalijua. Anatokea shoga yako from nowhere, maneno ya wazungu, maana shoga yako pengine hajawahi hata kupendwa. Lile lile unaloliona halijui chochote linaanza kumdandia yule shoga yako. Baby, vipi ujambo? Unajisikiaje? Wee! Sina la kukuambia. Mwanamme anakwenda kule anateleza tu mtoto wa kiume. Anateleza wewe kama ulikuwa unasema jiongoa pandi mtungi. Kule mwenzangu anapanda mitungi wala si mtungi, shoga yangu, mtoto wa kike uliyekaa hapo unanisikiliza mamako. Msiwadharau wanaume ambao hawajui mapenzi. Muwafundishe mapenzi ili wapate kukufanyia wewe, lakini na akamfanyie mwingine, si ndio testa inavyokuwa? Kwani atakutesti wewe tu? Atakwenda na kwingine kujaribu kwa sababu anataka kuona yeye mwanamme amekaaje katika mapenzi. Je, wewe unavomwambia najua ama sijui? Je, kule kwingine kaenda kujaribu kapasishwa? Kwa hiyo nyinyi wanawake wenzangu, watoto wangu wazuri, mimi nasemea maana mimi nishakwisha zangu. Nakupeni masomo haya nyinyi. Mkiwapata wanaume wasiojua mapenzi, unamfundisha kitu kimoja kimoja, kwa sababu mwanamme naye anapokuja kujua mapenzi hawezi kusahau hisani yako. Anaweza akakukumbuka kwa lile ambalo umetaka wewe mapenzi. Mapenzi jamani ndio kama hayo. Mimi leo mama yenu mama love kongwe la superwoman nasema niishie hapa. Lakini niko wapi? Niko Nderemo. Ukiingia YouTube ukitafuta tu utapata Nderemo, utanikuta mimi mama love kungu la superwoman. Lakini katika application pia utatupata Nderemo. Ukiingia kwenye application inaitwa Nderemo, shoga yangu. Kwani wewe umesahau? Mara ile si nilikuepo. Basi ukiingia application ya Nderemo unanipata mama love kungwi na wengine tena. Mimi leo sina la kuambia zaidi. Nawapenda sana. Love you all.